in Eldoret, Wasingishu County, as staff members steered clear of the institution and carried on with their strike today. This is despite the WASU and KUSU unions suspended their week-long strike after striking a deal with the government yesterday. The Moi University staff took to the streets of Eldoret today against the institution's management. They want their demands on better working conditions met by the management before resuming their duties. The Moi University staff have now been striking for 5 weeks in solidarity with the Moi University staff, KMPDU, Kenya National Union of Nurses. Moi chapter also were on the streets opposing the new SHIF or SHIF, whose rollout is slated for next week, Tuesday. Mgomo na walianza mgomo yao kabla hata the national strike ianze. Kwa sababu gani? Kwa sababu Moi University management imekandamiza wafanyikazi, ina deduct zile third party deductions. Na tumesema haya mambo kwa wakati mwingine. Hata juzi tulikuwa tumesema hayo yaangaliwe kwamba Moi University wana deduct pension, wana deduct loans from the payslip, lakini hawapeani kwa bank. Kwa hivyo miaka imeenda, miaka imerudi, na wamejaribu hata kufuatilia, lakini hakuna jambo ambao linasonga. Pili ni kwamba wanafunzi ambao ni wanafunzi wa undergraduate na wanafunzi wa postgraduate wamekuwa nyumbani kwa almost a month now. Kwa sababu gani? Kwa sababu university technically imefungwa. Kuna remittances za benki zifanywe, kuna remittances za pension zifanywe. Alafu tukishakubaliana tutarudi darasani, tuna shida. Unaona tumebeba vitabu. Lakini uwezi ukakaanga vitabu ukawapa watoto wako nyumbani wale, au sio? Nataka SHIF kwanza istopishwe hapo na hapo, isimamishwe. Kwa maana SHIF ni ya kukandamiza mfanyikazi wa kawaida. Kila mtu zaidi ya 50% ya mwana Kenya anatumia miwani. SHIF inasema kuvaa miwani ni 935 shillings. Kila mtu hii Kenya anapata matatizo ya meno. SHIF inasema kwa mwaka mzima unalipa shilingi 2000 kushughulikiwa meno. SHIF inasema ukiwa na diabetes kupima HbA1c ambao ni vipimo tunafanya kila miezi tatu, ifanywe mara moja tu. Kwa hivyo serikali inajua SHIF is a technical term. The Nubian community